Na kwa sensema ya Nyacheki utoka sebunge ya Bobasi kaunti ya Kisi niko mwega buo kubainia nyagosiro mwongi na Mary ya yako amono mwana wa Josepha yako niko ogendrete kukole kasenka ya abo ya Alio Moro yensema yu ya Nyacheki mwego yu niko kura wanomo Bishop Joseph Mairuro Kemwa abuwe diocese ya Kisi abuli tanga ni umuliketo Dominic Onderi na anyara kubaka wikabu kusenuara sumo yugoyo asako tumanya inki kegendreta senchira yugwengi. Gani kutoko kuchira ya masa ya mu kuruwa siki nyoruki ya Alio Moro kutoka ime Nyacheki asa sub-county ya Nyamache asa matanga bo ni kagendrete yu mwana ukuruku Joseph yako ama na mamumu abo asa irieta Miria yako pakwe ni kuchika kiechi unatoka ndrete voniga. Yotoka ndre kwenye kubarete rabono kutoka nyetumo Bishop Mairura huyo kagere kuchakia miseiga. Tumayuko manyana kia gendrete kurugavu. Back to you in the studio. Fellow student.